Mtazamaji, katika makala ya Ifahamu China, wanaanga katika eneo la Shenzhou wamekamilisha matembezi yao ya kwanza katika anga za juu kwenye kituo cha Tiangong. Zakia Pong anaelezea. Ujambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Pong. Wana-anga watatu wa Shenzhou nambari 15 na timu ya udhibiti wa ardhini waliratibu kukamilisha shughuli za ziada za barabarani ambazo hazijawahi kufanywa, zinazohusisha moduli tatu za kituo cha anga za juu cha China siku ya Ijumaa. Wana-anga wa Shenzhou nambari 15 waliokuwa kwenye kituo kinachozunguka cha Tiangong cha China walikamilisha matembezi yao ya kwanza. Fei Junlong na Zhang Lu pamoja na Zhen Qingming ambao walifanya kazi ndani ya kituo cha anga za juu walishirikiana kumaliza kazi zote zilizopangwa. Fei na Zhang wamerejea kwa usalama kwenye moduli ya maabara ya Wentian wakati wa shughuli za ziada zilizochukua takriban saa 7, wakikamilisha kazi kadhaa ikiwa ni pamoja na urekebishaji wa pampu za upanuzi nje ya moduli ya maabara ya Mengtian. Hizi zilikuwa shughuli za kwanza baada ya kukamilika kwa kituo cha anga cha China. Wafanyakazi wa Shenzhou nambari 15 kama ilivyopangwa watafanya matembezi kadhaa ya angani katika siku zijazo, lilisema shirika hilo. Aidha, kazi za uwekaji wa mitambo ya ziada ya kituo hicho pia imezinduliwa. Kwa sasa vifaa kama vile vigunduzi vya chembe za nishati na vigunduzi vya upigaji picha vya plasma vimehamishwa nje ya kabati ili kuthibitisha mtiririko wa ziada na utendaji kazi wake kama vile kifunga hewa cha chombo hicho. Kazi ya marekebisho ya ziada ya barabara iliangazia vifaa kama vile vifaa vya kuhamisha mizigo, moduli ya kufunga hewa, milango ya ndani na nje, na mkono wa roboti. Kazi hiyo inaendeshwa na wanaanga wa obiti au wafanyakazi wa chini. Vifaa vinaweza kuhamishwa nje au ndani ya kapsuli kulingana na mahitaji. Kufaulu katika teknolojia hii muhimu kutaboresha ufanisi wa kubadilishana mizigo ndani na nje ya kabati na kupunguza shughuli za ziada za safari za wanaanga na mzigo wa kazi. Wafanyakazi hao watatu wamekuwa wakiishi katika obiti kwa siku 70 tangu walipoingia kwenye kituo cha anga ya juu Novemba 30 mwaka 2022. Wamekamilisha kazi mbalimbali ikiwa ni pamoja na kubadilishana na wanaanga wa Shenzhou nambari 14, majaribio ya kabati za majaribio ya kisayansi na ukaguzi wa vifaa vya anga. Pia walifanya ukaguzi wa kimatibabu, mazoezi ya kuzuia uzani na msururu wa majaribio ya sayansi ya anga. Majukumu yao ya miezi 6 yanalenga kukamilisha hatua ya mwisho ya ujenzi wa kituo cha anga ya juu na kuanza hatua ya kwanza ya matumizi na maendeleo yake. Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Pong. Kwa heri.